Na washukiwa watano waliokamatwa kuhusiana na mauaji ya mwanaume mwenye umri wa miaka 45 huko Juja, kaunti ya Kiambu, wataendelea kusalia rumande wakizuiliwa na polisi kwa siku 10 ili kuruhusu makachero kukamilisha uchunguzi. Kati ya watano hao ni mwakilishi wadi wa Gatundu Samuel Njenga, ambaye anashukiwa kuhusika katika mauaji hayo. Caleb Mwicha anaarifu zaidi. Polisi wataendelea kumzuilia mwakilishi wadi wa Gatundu Samuel Njenga na washukiwa wanne wengine katika kisa cha mauaji ya mwanaume mmoja huko Juja, kaunti ya Kiambu. Watano hao wanadaiwa kumpiga Gerard Gachugu Jumanne usiku na kumjeruhi vibaya. Gachugu aliaga dunia alipokuwa akipokea matibabu kwenye hospitali ya Thika Level 5, na mwili wake baada ya kuhifadhiwa makafani ya General Kago huku ukisubiriwa kufanyiwa upasuaji na mwanapatholojia wa serikali. Washukiwa hao watano ni Steven Masharia, Alex Njihia, Elizabeth Nyambura, Julia Wambui na Samuel Nginya. Walifikishwa mahakamani leo kujibu mashtaka dhidi yao, ambapo kulingana na polisi walitaka kuachiliwa kwa dhamana, ila upande wa mashtaka ukadinda. Afisa msimamizi wa uchunguzi kuhusiana na mauaji hayo, Evans Kiter, alitaka mahakama kuwapa polisi siku 14 ili wakamilishe uchunguzi. Juja Police Station. Hata hivyo, hakimu mkuu mkaaji kwenye mahakama mjini Thika, Margaret Kurubu, aliamuru wazuiliwe kwa siku 10 pekee. Watano hao watawasilishwa mahakamani baada ya siku 10 kwa mahakama kuamuru kuhusu kesi dhidi yao. Nikiripotia Mwale wa Kak, jina langu ni Caleb Mwicha.